Mighty Jesus. Yesu mkuu. What a mighty king. Ni mfalme mkuu kiasi gani. He gave us solution to everything here. Alitupatia jawabu ya kila kitu hapa. So actually there is no excuse for sexual sin to be in church. Sasa hakuna venye mtu anaweza kujitetea kuhusu dhambi ya zinaa kanisani. The church should be the rod of God. Kanisa inafaa iwe ni fimbo ya Bwana. The Christians should be the rod of God. Ukristo inafaa iwe ni njia ya Bwana. Guiding the nations. Ikiongoza mataifa. And bringing correction to the nations. Na ikileta suluhisho katika mataifa. Hallelujah. Hallelujah. Remember the story of the prodigal son, the lost son. Kumbuka hadithi ya yule mwana mpotevu. When he came to himself and realized that actually he was in slavery, pig feeding. Wakati alirudiwa na ufahamu wake na akagundua ya kwamba ako katika ile hali ya utumwa anawalisha nguruwe. And then his freedom arrived. Alafu uhuru wake ukafika. There is no way we can receive freedom. Hakuna venye tutapokea uhuru. From sexual sin and slavery. Katika dhambi ya zina na utumwa. If we still feel it's a normal way of life. Tukiendelea kuona ya kwamba ni njia ya kawaida ya maisha. If it's a normalcy in church. Kama ni kitu cha kawaida kanisani. The Lord is asking us to be able to recognize that this is slavery. Bwana anatueleza ili tujue ya kwamba ni utumwa. That's why you see in the book of Proverbs the woman that was coming as sexual sin inviting the men say, look, I have dressed my bed with linen from Egypt, the land of slavery. Unaona ya kwamba yule mwanamke alikuwa akiwaambia watumishi wa Mungu ya kwamba angalia, nimetandika kitanda changu na vazi kutoka Egypt. Hiyo inamaanisha ni utumwa. So it's very important for us to be able to recognize that actually sexual sin is slavery. Sasa tunafaa tugundue kwamba dhambi ya zinaa ni utumwa. That's why you see that a lot of people are addicted. Sasa ndio maana unaona watu wengi sana wamezoea. A lot of people get so much addicted to sexual sin and they cannot get out. Na watu wengi sana wamezoea dhambi ya zinaa na hawawezi kutoka humo. Even pornography they cannot get out of there. Hata zile filamu za kiusherati hawawezi kutoka huko. They get addicted so much to many other things and they even related to alcohol and drugs and everything else. Wamezoea mambo mengi sana na hata wamezihusisha na ulevi na vitu vingine. And so that means the only way out actually will come from you realizing the fall, that you have fallen. That's why the Lord is saying grieve. You are supposed to grieve because the worst form of sexual immorality, not even found among the heathen, is seen among you Christians. You are supposed to grieve having realized you have fallen to the rock bottom and you are in slavery. Na unafaa ugundue ya kwamba umeanguka, ugundue mwanguko wako ili kwamba ujue ya kwamba ile aina mbaya sana ya dhambi ya zinaa ambayo hata ipatikani miongoni mwa waulimwengu inapatikana kanisani, na tunafaa tuhuzunike, tujue ya kwamba kweli tumeanguka. And that's what the Lord is asking from us. Na hiyo ndio chenye Mungu anatuuliza tufanye. He's asking us to realize the slavery in sexual sin. Anatuuliza tujue utumwa katika dhambi ya zinaa. Now I want you to understand that there is no place in sexual sin. Kwamba hakuna ufanisi katika dhambi ya zina. But there is death in sexual sin. Lakini kuna kifo katika dhambi ya zina. So it's extremely critical that you realize that you are entering death, like the Lord says, that highway leads to the grave. Sasa ni jambo la maana sana uelewe ya kwamba dhambi ya zina ni njia ya kutuelekeza mautini. So it's very very important that you realize the fall and that's the only way out. Sasa ni vizuri ujue mwanguko huo na ni hiyo tu njia ya kipekee. And he says that the truth will set you free. Na anasema ya kwamba ukweli utakuweka huru. And the truth is that sexual sin is slavery and death. Na ukweli ni kwamba dhambi ya zina ni utumwa na kifo. Let's go into something else too that will set you free from sexual sin. Hebu tuingie katika kitu kingine ambacho kitakuweka huru kutokana na dhambi ya zina. The book of Genesis chapter 2. Tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Let's see some very important key that will set you free from sexual sin in the book of Genesis. Hebu tuone vifungua ambavyo vitakuweka huru kutokana na dhambi ya zinaa katika kitabu cha Kutoka. Genesis chapter 2 verses 24 and 25. Kutoka mlango wa pili mstari wa 24 hadi 25. I read from 23. He said, the man said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man. Biblia inasema ya kwamba Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwalia katika mwanamume. For this reason a man will leave his father and mother and be united with his wife and they will become one flesh.
Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. The man and his wife were both naked and they felt no shame. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. I want you to understand that marriage was created by God. Nataka ujue ya kwamba ndoa iliumbwa na Mungu. As a matter of fact, let's just be very open here. Marriage and the act of sex was created by God. Ndoa na hata mapenzi iliumbwa na Mungu. Yes, so I want you to understand that there is nothing evil about it. Hakuna kibaya kuhusu hiyo ndoa na mapenzi. The only time when it becomes evil is when sin gets involved. Na penye inaikuwa tu dhambi ni wakati dhambi imehusishwa katika hali hiyo. In other words, the Lord ordained that when you get married to your wife, yes, it's okay, now you can go into a sexual relationship. Kwa maneno mengine, Bwana alitenga ya kwamba wakati unamuoa mke wako, basi unaweza kufanya mapenzi. And that's why he said that they were both naked, but man and woman did not feel ashamed towards each other. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba walikuwa uchi wote, lakini hawakuona haya. And just as a way of making you understand this deeper, I want you to understand that the devil took that and placed death into it and used it to bring death now. That which God created. Chenye Mungu aliumba ambayo ni mapenzi na ndoa, Shetani alichukua hiyo na akaleta kifo ndani yake. So it's very critical you understand that the Lord has ordained that when the rightful partner comes to you, yes, it's well and it's clean, it's holy in his eyes. Nataka ujue ya kwamba wakati mchumba wako anakukujia, yule ambaye Mungu alikutengea, kweli ni takatifu na ni sawa, si dhambi. So it's very important that all of you in the church, whoever is planning to get married, that you do it under the word of the Lord, under the blood of Jesus. So it is a holy union, a holy matrimony, where there is no shame, there is no guilt. If you start feeling guilt, then there is sin in that relationship. Sasa mpendwa msikizaji, wale ambao wanaunganisha ndoa kanisani na wale ambao wanataka kuoana kanisani, muhakikishe kwamba mnaifanya sawa sawa na neno la Mungu ili iweze kuwa takatifu, ili msihukumike moyoni mwenu. And so you see that the Lord himself says the two become one flesh. Na Biblia inasema ya kwamba wawili sasa wanafanyika mwili mmoja. That means you unite your thoughts, unite everything in a sexual relationship ordained by God. Inamaanisha mnaunganisha mawazo yenu na kila kitu katika ile mapenzi ambayo imetengwa na Mungu. And that is very critical because the beginning of men going out of marriage, women going out of marriage comes out of the lack of trust in marriages. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu mwanzo wa mume kutoka katika ndoa na kwenda kufanya ushirati nje, mke pia kufanya hivyo, ni kukosa kuaminiana katika maisha ya ndoa. That is what the devil uses to open the door to sexual sin in a marriage. Hiyo ndiyo chenye shetani natumia kufungua milango ya dhambi ya zinaa katika ndoa. And in this country he has used that door to bring also death through HIV AIDS and many other ways. Na katika taifa hili ametumia mlango huo kuleta hata ukimwi katika ndoa. And I had to mention that because that is very critical. Nataka nitaje hiyo kwa sababu ni jambo la maana sana. So the Lord is ordained already a formal way in which you can relate with a woman. Tayari Bwana ametenga njia ya kipekee yenye inafaa uunganishwe na mwanamke. The book of James chapter 1 verses 13 to 15. Hebu tuende katika kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi ule wa 15. And look at what he says about temptation and sexual sin. Hebu angalia chenye last. Chenye anasema kuhusu majaribu na dhambi ya zinaa na tamaa ya kiushirati. Again I'm saying James chapter 1 verses 13-15. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 15. He says, when tempted no one should say God is tempting me, for God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone, but each one is tempted when by his own evil desire he is dragged away and enticed. Then the desire has conceived, it gives birth to sin, and the sin when it's fully grown gives birth to death. Biblia inasema ya kwamba mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe humjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba kuzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. So the Lord is speaking to us very clearly that our own evil desires are the gateway.
Mungu ananena nasi hapa na anasema tamaa zetu wenyewe maovu ni milango. This is the truth that will set you free from sexual sin. Hii ni ukweli ambayo itakuweka huru kutokana na dhambi ya zinaa. Remember, you always go into sexual sin, and again of course I'm talking about where you are going out into sexual sin because you have opened the door, you have allowed it, you have gone towards it, you have contributed to it, you are completely responsible. Wewe umeingia katika dhambi ya zinaa kwa sababu umeiruhusu. Wewe umechangia sana uanguke katika dhambi ya zinaa. Wewe umewajibika. And that's what he's telling us here. He's saying be very careful because God does not bring any temptation of that nature to you, but it's your own evil desires that entice you, and then they drag you into desire, and that desire will conceive, give birth to sin that will give birth to death. Kweli kabisa, wakati unaingia katika majaribu hiyo, usiseme ya kwamba ni Mungu amekuletea majaribu. Hapana. Unapata kujua ya kwamba, mpendwa msikizaji, ya kwamba ni tamaa zako wewe mwenyewe imekupeleka katika majaribu. And so the Lord is very clear about this. The Lord is asking us to recognize that it is us that have the key. Where there is a will, there's going to be a way. If you are willing to receive the Holy Spirit, then definitely you can get out of sexual sin. And again, if you are willfully going to what sexual desires of your heart, sinful desires of your heart, you are going to fall into sexual sin. You are responsible. The Lord has given you the freedom. That's the freedom he talked about when he said in the beginning that everything is permissible, but not everything is beneficial to you. Kweli kabisa, Bwana anatujulisha ya kwamba ni sisi ndio tuko na juhudi la kutoka katika dhambi ya zinaa, kwa sababu hapo mwanzo tunapata ya kwamba Mungu alisema ya kwamba kila kitu ni kizuri, lakini sio kila kitu ni ya faida kwako wewe. So again, the truth will set you free here. Sasa ukweli utakuweka huru hapa. And the truth is that you contribute towards your getting involved in sexual sin. Na ukweli ni kwamba wewe mwenyewe unachangia kuingia katika dhambi ya zinaa. This is a very important key that will shut down sexual sin in your life. Everyone listening, ni ufunguo muhimu sana ambao itafunga dhambi ya zinaa katika maisha yako, kila mtu anayetusikiza leo. You cannot say that those women used to come and sit there, they were not well dressed, they were dressed naked, so I fell in. No, you are the key, you are the power to rebuke, to get out, to kemea. You are the power to say not in this house of the Lord. You are the power even to tell your wife, don't bring those Christian friends of yours that dress and make me feel whatever. You have power, you have the will, you can shut the door. You can close that door forever. Wewe una uwezo, wewe una juhudi ya kufunga mlango ya dhambi ya zinaa. Una uwezo hata kumkataza mke wako ya kwamba hao wa Kristo wenzako au marafiki zako ambao wanavalia minisketi alafu wanakuja kukujaribu katika tamaa, wewe ndiye unafunga hiyo mlango. Uko na kila uwezo, uko na mapenzi. The Lord has given you power to close that door. Uko na uwezo wa kufunga mlango huo. Let us go to the book of 1 John chapter 2 verse 15. Hebu tuende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. 1 John chapter 2 verses 15 to 17. Somebody. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 15 hadi 17 mtu. He says, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For everything in the world, the craving of sinful man, the lust of his eyes, and the boasting of what he has and does, comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but the man who does the will of God lives forever. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha maisha, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. So one of the biggest keys, the biggest secrets that you could use to shut down the doors to sexual sin is to fail to love the world. Sasa ufunguo kubwa sana yenye unaweza kutumia kufunga dhambi ya zinaa katika maisha yako ni kukosa kupenda ulimwengu. To completely refuse to love the world. Kukataa kupenda ulimwengu kabisa. To completely reject the world. Kukataa dunia kabisa. What is the world? Dunia ni nini? The first part of the world is your flesh. Sehemu ya ulimwengu ni mwili wako wewe. And then the rest of what you see out there. Alafu mengine yote ambayo unayaona huko nje. He's saying everything that you see is popular to the world. Reject those things. Don't love those things. Anasema ya Jesus did not love those things of the world.
Jesus was actually separated from the world. Anasema ya kwamba hayo ambayo unaona yamependeka duniani, watu wa dunia wamependa, usiyapende. Kwa sababu Yesu hakuyapenda ya dunia, alijitenga na ya dunia. He separated from the world. Alitengwa na dunia. So if there are things that are popular that people are running to, he is telling you, be cautious now. I want you to overcome the things of the world, the sin of the world, the way Jesus did. And the only way Jesus did was to receive the Holy Spirit and separate from the world. Sasa, hivi vyote ambavyo unaona watu wanakimbilia humu ulimwenguni wanavipenda, wewe usipende, kwa sababu Yesu mwenyewe hakuvipenda, bali alijitenga na vitu vya dunia, na njia ya kipekee ni kumpokea Roho Mtakatifu. So the best secret you have here is to reject the world and then begin to love the things of the spirit. And the world in Greek is cosmos, cosmetic, cosmopolitan, cosmetic. They are flashy, they are beautiful, they are seductive, like the Father says. Reject those things, look deeper and look for the Lord in those things. Sasa njia ya kipekee ni kukataa vitu ambavyo dunia imependa. Kataa, katika Kigiriki wanaita cosmos, cosmetic kwa kizungu ninamaanisha mapambo. Mapambo yani vitu, worldly, vitu vya kupendeza, vya urembo, urembo. Napenda hii. I like this. Napenda hiyo. Saying be careful with those things the devil is flashing at you. Anasema uwe makini na hizo. There is death in those things there. Shetani anajaribu kukuita. The Lord Jesus lived a very self-controlled life under the control of the Holy Spirit. He rejected the world. When he finished, he did not say, I have enjoyed the world. He said, I have overcome the world. Yesu aliweza kukataa kila kitu ya dunia. Aliweza kukataa chini ya muongozo wa Roho Mtakatifu. Baada ya kumaliza kazi yake hapa, hakusema kwamba nilipenda dunia. Alisema nilishinda dunia. When the angel came to Gideon. Wakati malaika alimkujia Gideoni. Gideon had to bring him bread without yeast. Ilimbidi Gideon amletee mkate bila chachu. Untasty, not tasty at all. Haina utamu kabisa. And yet the world would reject that kind of holy bread. Na unaona ya kwamba dunia ingekataa mkate takatifu kama hiyo. The world will want a different kind of bread, the sweet bread that you eat, the normal loaf, which actually is, like the Father said, if you go into sexual sin, your life becomes like a loaf, rotting very quickly tomorrow. Dunia inapenda mkate ambao umetiwa chachu. Kwenye Biblia inasema ya kwamba ukiingia katika dhambi ya zinaa, maisha yako inakuwa ni mkate ambao umetiwa chachu. Leo wewe ni mkate, kesho umeoza. Let us look at Galatians chapter 5. Tuangalie kitabu cha Wagalatia mlango wa 5, verses 16 to 22. Mstari wa 16 hadi 22. Again Galatians. Tena Wagalatia chapter 5. Mlango wa 5. And so today you begin to understand that there is so much power. Na sasa leo unaanza kuelewa ya kwamba kuna nguvu chungu nzima that you can use to actually fight sexual sin. Yenye unaweza kutumia kushinda dhambi ya zinaa. So surely there is no excuse that the Christians should fall into sexual sin. Kuna sababu ya wewe kujitetea na kusema ya kwamba unaweza kuanguka kwa dhambi ya zinaa. So the Lord has given us so much power in the word. Sasa Bwana ametupa nguvu nyingi katika neno lake. I have been doing the whole of this night. Chenye nimekuwa nikifanya usiku kucha. Is unveiling for you the power that is embedded in the living word of God that you can take and use to close the door to sexual sin, which is actually death. Nimekuwa nikikuonyesha nguvu ambazo zimefichika ziko katika neno la Mungu ambazo unaweza kutumia kufunga milango ya dhambi ya zinaa ambayo inakuongoza katika mauti. Galatians chapter 5. Wagalatia mlango wa 5. Beginning verse 16 to 24. Tuanze mstari wa 16 hadi 24. He says, so I say, live by the Spirit and you will not gratify the desires of the sinful nature. For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the sinful nature. They are in conflict with each other, so that they do not do what you want. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Biblia inasema ya kwamba basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. 19 he says the acts of the sinful nature are obvious.
sexual immorality. Number one, he puts there sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambitions, dissensions, factions, envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Amen. Biblia inasema, lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, na mambo hayo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. So the Lord is relating sexual sin with inheriting the kingdom of God in heaven. Mungu anasawazisha dhambi ya zinaa na kurithi ufalme wa Mungu binguni. So the Lord is telling that the sinful nature is what he crucified on the cross. Na sasa unaona ya kwamba Bwana anatuambia ya kwamba ile utu wa dhambi ndio chenye alisulubisha msalabani. And as Christians, having received the Lord, been baptized, died, been buried with the Lord in the baptism, resurrected with the Lord, you should not be wearing the sinful nature anymore. Na sasa kama Mkristo, kwa kubatizwa na kuzamishwa majini, ambayo ni ishara ya kwamba umekufa na Yesu, tena umefufuliwa na yeye, na ile utu wa dhambi ya kale imesulubishwa, sasa haufai uingie katika dhambi ya zinaa tena. That means actually you cannot inherit the kingdom of God if you are locked in sexual sin. Inamaanisha uwezi kurithi ufalme wa Mungu kama bado wewe umefungwa katika dhambi ya zinaa. Because our God is a holy God. Jehovah Yahweh is very holy. Kwa sababu Mungu wetu ni Jehovah, Mungu mtakatifu. And he's speaking very clearly here in verse 24, actually somebody, verse 24, he says, those who belong to Christ Jesus have crucified the sinful nature with his passions and desires. That means if you surely belong to the Lord, you must have crucified the sinful desires of your flesh. There is no way in the church there should be sexual sin. Sexual sin belongs to the sinful desires. So if the church contains Christians, they must have crucified, or they are crucifying, and not a rampant sexual sin that you see in the church. Something is wrong, something is wrong. Amen. Mstari wa 24 Biblia inasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo wao mabaya na tamaa zake. Amen. Tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho, inamaanisha ya kwamba wale ambao walimpokea Kristo Yesu tayari walisulubisha mwili wao. Na sasa hakuna venye unaweza kuingia katika dhambi ya zinaa. Sio jinsi dhambi ya zinaa imeenea kanisani, imekuwa ni jambo la kawaida. So the Lord is very clear about inheriting the kingdom of God. Bwana yuwazi kabisa kuhusu kurithi ufalme wa Mungu. The kingdom of the Lord is a very holy kingdom, holy, holy. Ufalme wa Bwana ni ufalme takatifu, takatifu. And yet the Lord has given you very precious keys that we're going through here. We've gone through a lot of them right now, and those keys give you complete power and authority to take authority over your personal life and give your life to Jesus and close the door. You close the door to sexual sin completely. Na Bwana amekupa ufunguo kadha wa kadha katika Biblia hapa, ufunguo ambao zitakusaidia kufunga kabisa dhambi ya zinaa. For example, he says, if you are walking in holiness and yet your friends, they are walking in sexual sin. In the book of 2 Corinthians, it's very clear in chapter 6, he tells very clearly, verse 14, that what does righteousness have to do with wickedness? So disconnect. Don't agree to be unequally yoked. Even if you are a pastor and you know you are walking with some kingdom of darkness, some other religion priests from the darkness, like you know we are talking about other religions, he's saying disconnect from those priests. Don't be in the same fellowship with them, because we are going to inherit the kingdom of God only by separating from darkness. Biblia inasema wazi katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba kweli kabisa uhusiano gani ambayo inapatikana kati ya giza na nuru. Inamaanisha hata kama wewe ni mchungaji na umeungana na watu fulani ambao hawamfuati Mungu, dini fulani ambazo hazimfuati Mungu, unafaa ujitenge, kwa sababu falme wa Mungu ni kujitenga na mambo ya ulimwengu. And again the book of 1 Timothy now chapter 4.
Tuende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Beginning verse 1 to 2. Tuanzie mstari wa kwanza hadi wa pili. And he says, the Spirit clearly says that in the latter times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Biblia inasema ya kwamba katika nyakati za mwisho wengine watawacha imani ya kweli na waingie katika vile vitu vya uongo ambavyo vinafundishwa na shetani. The true teaching, the true writings of the Lord in the Bible tell us very, very clearly that Jehovah God has spoken death to sexual sin. Neno wa ukweli wa Mungu katika Biblia inatuambia wazi kabisa ya kwamba Bwana amenena kifo baada ya dhambi ya zina. And we have seen very clearly that the Lord has presented a zero tolerance state towards sexual sin. Tunaona ya kwamba Bwana hajikubali dhambi ya zina kamwe, hajikubali hata kidogo. And we see here that the same God who saved Lot from Sodom and Gomorrah within the torment of the perversion and the filth in those cities, he is promising to come and save you. So he's asking you to persevere. Sasa unapata ya kwamba huyo Mungu ambaye alimuokoa Lutu kati ya Sodoma na Gomora penye alikuwa anapitia mateso na majaribu mengi, ameahidi ya kwamba ukivumilia atakuja na atakuokoa nawe pia. So surely let us stick to the word of the Lord, the true teachings of the Lord, that sexual sin will separate us from the rapture, from the kingdom of God. Kweli kabisa, hebu tushike neno la Mungu ya kwamba dhambi ya zinaa itatutenga na unyakuzi na itatutenga na wafalme wa Mungu. Hallelujah. The book of Ephesians. Hallelujah. Twende katika kitabu cha Waefeso. Now I am rushing a bit because I want to look at the next phase, resisting sexual temptation. Naenda haraka kwa sababu tunataka kujifunza namna ya kuweza kukataa dhambi ya zinaa na majaribu ya dhambi ya zinaa. How to resist. Namna ya kuweza kukinga. And again, the book of Ephesians chapter 4 verses 17 to 24. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 hadi wa 24. And this is what he's saying. Now I'm talking about sensitivity. Naongea kuhusu kukua makini. That's why the Lord said you cannot even use the same tongue that you use for worshiping him in Ephesians 5. You cannot use that tongue for coarse sexual jokes in your office or wherever you are, even in the church. Bwana anasema katika Waefeso mlango wa 5 ya kwamba hauwezi kutumia ulimi hiyo ambayo unaitumia kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ile mzaa wa kiusherati katika ofisi zenu hata katika mahali penu pa kazi. He says, I tell you this and insist on it in the Lord that you must no longer live as the Gentiles do in the futility of their thinking. They are darkened in their understanding and are separated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts, having lost all sensitivity. Listen to me, somebody. Having lost all sensitivity, they have given themselves over to sensuality. Sensuality is the beginning of sexual sin. Sensualism, the sensory nerves, feelings, the flesh, having given in to sensuality so as to indulge in every kind of impurity with a continual lust for more. Let me read it bit by bit. He says, so I tell you this and insist on it in the Lord that you must no longer live as Gentiles do in the futility of their thinking. Biblia inasema ya kwamba basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao. They are darkened in their understanding and separated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Look at 19. Having lost all sensitivity, they have given themselves over to sensuality so as to indulge in every kind of impurity with a continual lust for more. Ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. So he's talking about the need for you. One of the main keys that you see embedded in the Bible here for you to shut down the doors to sexual immorality is that you should begin developing sensitivity to the Holy Spirit, sensitivity to the Spirit, sensitivity to the ways of God, so you do not fall to sensuality. Be sensitive. Ask yourself, this thing I'm going to do, is it right? This phone call I'm going to make, is that right? This SMS I'm sending or receiving, is it right? And then once you are sensitive, then you are able to detect and block.
Sasa hii ni ufunguo moja ambayo Mungu ametupa katika neno lake, tutumie kufunga dhambi ya zinaa, ya kwamba tuwe na ganzi kiroho, ili ukipata hata ujumbe ujue ya kwamba ujumbe hii ni nzuri ama ni mbaya. Kama ni SMS mtu amekutumia, utagundua ya kwamba SMS hii ni nzuri ama ni mbaya, uweze kukua na kufafanua, uweze kuwa na ile ufafanuzi ya kujua kizuri na kibaya. And now listen to something else here that will help you. Verse 20 says, you however did not come to know Christ that way. Biblia inasema katika mstari wa 20 ya kwamba bali ninyi sivyo mlivyo jifunza Kristo. And surely you heard of him and were taught in him in accordance with the truth that is in Jesus. Ikiwa mulifikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. You were taught with regard to your former way of life to put off your old self which is being corrupted by its deceitful desires. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenyu za udanganyifu, za kudanganya. To be made new in the attitude of your mind and to put on the new self created to be like God in true righteousness and holiness. Na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utupu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So look at one of the main keys here. Angalie moja wapo ya vifunguo hapa. That you can use to shut the door, to lock the door to sexual sin. Yenyeweza kusaidia kwa kufunga dhambi ya zinaa. He is telling you that you need to develop sensitivity. Anasema lazima uwe ganzi kiroho. And get rid of sensuality, sensory feelings, flesh. Na utoke katika ile hali ya umwili. And one of the other things is giving you here today as you listen to this. Moja wapo ya mambo ambayo anakupa hapa wakati unaendelea kutusikiza. Many people one time I remember told me that oh, we did not even know that it is possible to live in holiness. Watu wengine waliniambia ya kwamba oh, hatukujua ya kwamba mtu anaweza kuishi katika utakatifu. Because we were told that that was Jesus, you cannot be like Jesus. Kwa sababu tulifundishwa ya kwamba huyo alikuwa ni Yesu, wewe hauwezi kuishi kama that Yesu. That was Jesus, do you think you can be like Jesus? Ati huyo alikuwa ni Yesu, nafikiria unaweza kuwa. I have some news for you today. Niko na ujumbe kwako. The word of God, the living word of God I'm reading here today. Neno takatifu la Mungu ambayo nasoma hapa. You can be made into a new creation when you receive the Lord. Biblia inasema ya kwamba unaweza kufanywa utu upya kwa kuishi katika Bwana. To be like God in true righteousness and holiness. You can live, actually it's possible to live in complete holiness and righteousness. Nobody should tell you, oh, you see the world is so hard. These days we are all falling. All men are fallen. No, you can be able to live in complete true righteousness in the likeness of God. That is a key you can use to close the door even to all sin. Hiyo ndio ufunguo ambao unaweza kutumia. Usijidanganye kwamba huyo mtu hawezi kuishi katika utakatifu. Mtu anaweza kuishi katika utakatifu, mpendwa msikizaji, inawezekana, kwa sababu anasema atakuwezesha. And he says, and to put on the new self created to be like God in true righteousness and holiness. Anasema ataweka ile umbo ambayo iliumbwa aweze kuishi katika utakatifu, uishi katika utakatifu wa kweli. Verse 24 here somebody. Mstari wa 24, hebu tusome mpendwa msikizaji. And to put on the new self created to be like God in true righteousness, not false, but true righteousness and holiness. Kumbe, you can live in complete true righteousness and holiness of God, in the likeness of God. He has given you power through the Holy Spirit. Nobody should ever lie to you. Biblia inasema katika mstari wa 24 ya kwamba mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kumbe mtu anaweza kuishi katika utakatifu. Mtu asikudanganya kwamba hawezi kuishi katika utakatifu mtu. Hallelujah. Hallelujah. So now we have come to a point where now within your fight when you're dealing with sexual sin you begin to understand that actually you can live in true holiness and righteousness, which means
you can get rid of that sexual sin. You don't have to be enslaved. God has given you keys here. He said there is a new person that comes into you when you receive Jesus, and the Holy Spirit touches you and begins to sanctify you. Sasa tunafika katika kile kiwango ambacho utaanza kuelewa ya kwamba kweli mtu anaweza kuishi katika utakatifu. Unaweza kuishi na ukatae dhambi ya zinaa. Inawezekana. Inawezekana kabisa, mpendwa msikizaji, na uwezi kusema ya kwamba haiwezekani. So he's again speaking very clearly here. Be not lied to. Biblia inasema wazi ya kwamba usidanganywe. If you see the state of sexual sin in the church right now, that is a lie that has entered the church. Ukiona hali ya dhambi ya zinaa kanisani sasa, hiyo ni uongo ambao umeingia kanisani. They say no, it's okay, just tolerate it. If you ask them, how come you've not cleaned up this sexual sin going on here? No, but all churches are like that. But how come you're in that church and there is sexual sin at the pulpit, at the altar, and all the way in the congregation? But where will I go? All have fallen. That is a lie. Hiyo ni uongo ambao imeingia kanisani. Unaona dhambi ya zinaa imeenea kanisani sana. Inawezekanaje unakaa katika kanisa yenye dhambi ya zinaa imeenea miongoni mwa washirika mpaka katika madhabahu? Na ukiulizwa ni kwa nini unakaa na watu hao, unasema sasa mimi nitaenda wapi? Nitakaa tu, hakuna pa kuenda tena. Hiyo ni uongo ambao umeingia. That is a lie, because God says here there is a new nature that comes into the church after receiving Jesus and being anointed of the Holy Spirit, and that new nature actually gives you the complete capacity to live in true, not fake, true righteousness and holiness. That means even the tongues you speak in the church will be true tongues, not ndimi za shetani, the ones of the lies, but the true tongues coming from the Holy Spirit. So you can live in complete righteousness and holiness as a child of God. Inamaanisha ya kwamba wakati hiyo utu wako wa zama inabadilishwa, unapewa utu upya, utu ambao sasa inaweza kukuwezesha uishi katika maisha matakatifu na ukweli. Utawacha mambo ya kuongea ndimi za kishetani ambao watu wanaongea tu ndimi juju, si Roho Mtakatifu anaongea. Utaanza kukua mtakatifu kupitia Yesu Kristo ambayo ulipokea. So the main key that you are seeing here today in this segment I'm giving you. Sasa ufunguo wa maana sana ambao unaona katika mafunzo haya. If you were making notes at home. Kama unaandika mafunzo haya. Sensitivity. Ni ile kuwa na ganzi kiroho. Sensitivity to the Holy Spirit. Kuwa na ganzi kiroho. Sensitivity in the Spirit. Uwe na ganzi kiroho. So you know that which will grieve Jesus when you do. Ili ujue yenye itamuhuzunisha Yesu ukifanya. So you don't fall into sensuality, sensational. Ili usiingie katika ile hali ya kutamani. And he says also that actually it is possible to live in complete holiness. So you begin to strive and God will help you, he will strengthen you, and so you can live in complete righteousness and holiness in the likeness of God kama Mungu mwenyewe. Na anasema ya kwamba unaweza kuishi katika ile hali ya utakatifu kama Mungu mwenyewe. Mtu asikudanganye ya kwamba hakuna mtu mtakatifu, hakuna mtu ataweza kuishi katika utakatifu. Inawezekana. We are going into the last segment now. Tunaingia katika sehemu ya mwisho sasa. And the last segment is resisting sexual temptations. Na sasa sehemu ya mwisho ni kukataa majaribu ya kizina. How do you resist sexual temptation? I've showed you how you can close the doors. Nimekuonyesha jinsi unaweza kufunga milango ya. But now we are going to see how will you resist daily temptations. Naenda kukufundisha namna unaweza kukataa na kuepuka na majaribu ya kila mara, kila siku. And having seen the main keys in fighting sexual sin, tumeona jinsi ya kuweza kupigana na dhambi ya zinaa. One of the main keys I've just told you is sensitivity, to be sensitive to the things you're doing about the Spirit, things you're doing in your life. Nimekueleza ya kwamba moja wapo ya ufunguo ambao inaweza kukusaidia ni kukua na ganzi, kukua makini sana ya mambo ambayo unafanya kiroho katika maisha yako. And being sensitive means not hardening your heart. Na kukua makini ni kwamba usifanye moyo wako uwe ngumu. And it means also avoiding sensuality. Na inamaanisha pia unaepukana na umwili. And then he talks very clearly here, he says is that actually, by the way, for your own information, it is possible. I have equipped you with the capability to live to the true righteousness and holiness of the likeness of God. Na anasema ya kwamba inawezekana mtu aishi katika maisha matakatifu kama Mungu. That is a deep revelation that actually can help you to close the door completely to sexual sin. Finish kabisa. Sasa hiyo ni ufunuo ambao inaweza kukusaidia kufunga mlango wa dhambi ya zinaa kabisa. Because our Lord is holy.
holy. Kwa sababu Bwana wetu ni mtakatifu. Our Father is holy. Baba wetu ni mtakatifu. The Holy Spirit is holy. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. And so the triunity of God is holy. Sasa utatu wa Mungu ni mtakatifu. And yet he says you can live to the same righteousness and holiness of God. Na anasema unaweza kuishi katika njia hiyo ya haki na utakatifu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Never again sexual sin in the church. Hakuna tena dhambi ya zinaa kanisani. And remember these teachings the Lord will use to build a case against you if you ever fall back. Kumbuka mafunzo haya Bwana atatumia kukuuliza maswali, ukiteleza na ukose, umesikia na ukatae, utawajibika. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. What is the Lamb of God? Mwana kondoo wa Mungu ni wa dhamana. We really appreciate you Jesus. Tunakushukuru Yesu. The book of James chapter 4. Tunasoma kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 4. Now we have entered a new segment on resisting sexual temptation. Tumeingia katika sehemu nyingine ya kukataa majaribu ya kizina. And we are looking from the verses 1 to 10. Tunaangalia kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. And actually I want to look from verse 4 to 10. Nitaanza katika mstari wa 4 hadi wa 10. He says, "You adulterous people, don't you know that friendship with the world is hatred towards God? Anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy to God." Biblia inasema, "Enyi wazinzi, hamjui ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu." And he says, "Or do you think scripture says without reason that the spirit he cause to live in us envies intensively?" Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona vivu. But he gives us more grace. That is why scripture says God opposes the proud but gives grace to the humble. Biblia inasema ya kwamba lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao bali huwapa neema wanyenyekevu. So you see, one of the keys towards getting yourself redeemed out of sexual sin is humbleness. Unaona namna ya kujiepusha na majaribu ya dhambi ya zinaa ni unyenyekevu. You can imagine David the king, David the anointed, David the prophet, David the shepherd, David the warrior. David was very powerfully anointed by God, and yet when he fell to sexual sin, he had to humble himself down to square zero and begin crying to God saying, "Please remove this heart from me and give me a new heart, the heart that will follow you." Unaona Daudi ambaye alipakwa mafuta, Daudi mfalme, Daudi mchungaji ambaye amepakwa mafuta, Daudi shujaa ambaye Mungu alimtumia zaidi, baada ya kugundua ya kwamba ameanguka katika dhambi ya zinaa, akajinyenyekeza na kutubu kwa kumaanisha mbele za Mwenyezi Mungu. Verse 7 says, "Submit yourselves then to God, resist the devil and he will flee from you." So one of the key things is surely complete submission to the Lord. Are you submitted to the Lord in your sexual sin? Mstari wa 7 inasema, "Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia." Kweli kabisa, jambo la muhimu sana mpendwa msikizaji ni kutii Mungu. Unamtii Mungu katika hali yako hiyo ya uzinifu ama namna gani? And so you begin to understand, you cannot say, "Well, I've struggled for a long time and I've not been delivered from sexual lust." The Bible says very clearly here, the word of God says, "Move closer to God and submit yourself totally." That means complete submission. Our God is a very perfect God. Usiseme ya kwamba wewe umekaa siku nyingi umeomba sana na hujakombolewa kutokana na dhambi ya zinaa. Wewe, Biblia inasema ya kwamba ukue mtiifu, msongee Mungu kabisa kabisa karibu, na hakika utatoka katika hali hiyo. Do you know the true meaning of complete submission? Umejua maana ya utiifu kamilifu? That is obedience to the Holy Spirit. Ni kutii Roho Mtakatifu. And so he says, "Come near to God and he will come near to you." Hallelujah. Submit yourselves to God and then resist the devil. Resist the devil. Look at that. And then he will flee from you. The devil will run away. That is the promise that the Lord has given. When the Lord Jesus in Matthew 4 resisted the devil flee from the Lord Jesus. And he's promising you the same thing.
Move closer to God, submit to God, resist the devil will flee from you. Mstari wa nane, Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakazeni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. So you begin to understand that complete submission is important. But look at this now. Look at what he says here, Father. Angalia chenye anasema tukiendelea. He says, wash your hands, you sinners, and purify your heart, you double-minded. Hallelujah. Again, I'm talking verse 8, part B. Biblia inasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. And now listen to something very important, those that are locked into sexual sin. Sikia kitu cha maana sana kwa wale ambao wamefungwa na dhambi ya zinaa. Sexual temptation. Majaribu ya zinaa. He says, grieve, mourn and wail. Change your laughter into mourning and your joy into gloom. Humble yourself before the Lord and He will lift you up. The Lord will lift you from sexual temptation every single morning. Once you change your laughter into mourning, once you begin to grieve based on what you're going through in sexual lust, once you begin to feel sad about it, once you recognize this is a problem and you come before the Lord and humble yourself, He is going to lift you up off that temptation. Biblia inasema ya kwamba huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheza kwenu na kugeuzwe kuwe ni kuomboleza na furaha yenu kuwe ni hamu. Kweli kabisa, ukigundua ya kwamba wewe umeanguka katika dhambi ya zinaa, unafaa ujinyenyekeze, uomboleze, ubadilishe kucheka kwako hiwe ni kukua na hamu ya Mungu. Uhuzunike na kuomboleza na kulia kwa ajili ya dhambi yako ya zinaa, na Mungu atakusikia na atakuinua katika kiwango kingine. So one of the biggest ways of fighting sexual temptation as a Christian out there is, number one, to resist the spirit of lust, resist the spirit of immorality, resist and the devil will flee from you. Mmoja wapo ya njia za kuweza kuepukana na majaribu ya kizinaa ambayo tunakumbana nayo kila wakati, kwanza kabisa ni kumukataa shetani, mukatae na atakutoroka. And in the same scripture we've seen that when you humble yourself, you turn your laughter into mourning and you humble yourself. Humble is critical there. Then the Lord is now able to lift you up off that temptation. Na katika andiko hapo tumepata ya kwamba ukijinyenyekeza, kujinyenyekeza ni kumaanisha ya kwamba ni kuhuzunika na kuomboleza na kulia, na kucheka kwetu kunabadilika, kunageuzwa kuwa ni kuomboleza, na ukijinyenyekeza Mungu mwenyewe atakuinua. And let us look at the book of 1 Peter chapter 5. Angalie Petero wa kwanza mlango wa 5 verses 6 to 11. Angalie mstari wa 6 hadi wa 11. Look at what he's saying here. Angalia chenye Bwana anasema hapa. He repeats the same thing. He says, humble yourselves therefore under God's mighty hand that he may lift you up in due time. God is going to lift you up out of that temptation every single day once you are humble. Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Ujinyenyekeze chini ya mkono hodari wa Mungu. And look at what he says in verse 7, which was one of the biggest keys for fighting sexual temptation on a daily basis. Look at that. He says, cast your anxiety on him because he cares for you. So you may be anxious that, look, I seem to be addicted now. I am in an addiction here. You have a fear. But he says, cast your anxiety on him and he's going to be able to help you out of this. He cares. The Bible says he cares. So surely if the Lord, the living God, who lives day in day out, cares about you living your life day in day out, he surely is going to lift you out of that situation. This is one of the main keys to fight sexual temptation every day, because he cares and he has promised here that he cares, he will lift you out of it. Mstari wa saba vile nasema, huku mkimtwika yeye fadha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hii ni mojawapo ya vifungua ambavyo vinaweza kukusaidia kukuepusha na majaribu ya kila siku ya kizinaa. Unatwika fadha zako kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yako. And look at what he says beautiful in verse 8. He says, be self-controlled and alert. That means when you pray today and you are able to overcome sexual lust, sexual immorality, the spirit of lust, if you are able to overcome that spirit today, it does not mean tomorrow is free. He says, be self-controlled and alert. Be alert, because tomorrow, look at what he says further on, your enemy, the devil,
prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that your brothers, hallelujah, throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Now listen to this. The devil is always coming back like a sprawling lion trying to devour you. But he's telling you there is power in knowing that God is going to help you, and be self-controlled and be alert. Don't just sit there. Be self-controlled and be alert. What are the things that the devil is always using to bring sexual temptation to me? Is it the secretary that walks in every day? Okay, if I realize there's a woman that comes here every day to talk to my secretary, and that woman talking to my secretary in the evening every day is not well dressed, I will try to avoid that time when she comes in. Be self-controlled and be alert. And he's also telling you very, very clearly here that you should know you are not the only one. Many of your brothers, the brethren all over the world, are going through the same thing. So you should know that, you know what? It is a battle. It is a fight. We are in this fight. They are not giving up. Why should I give up? And knowing that you are not the only one going through it, then you can now fight the good fight for the Lord. Biblia inasema katika mstari wa nane ya kwamba muwe na kiazi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilizi kama simba angurumae huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Ninyi nanyi mpingeni huyo mkiwa dhabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Amen. Mpendwa msikizaji, Biblia inasema hapa ya kwamba mpingeni huyo shetani mkiwa dhabiti katika imani. Ni vizuri uweze kujua ya kwamba sio wewe peke yake unakumbana na hali hii ya dhambi ya zinaa. Watu wengi wanakumbana nayo, na wewe pia unafaa ujipe moyo ya kwamba kama wao hawajeregea, hawajijiachilia, kwa nini wewe ujiachilie? Ujue ni vita. So you should not think that, oh, this is me, I am not blessed, this thing is happening to me, I'm going to give up, I want to give up. No, you should not give up. Know that everyone is going through. And when you look at now those that have overcome it, that should be a source of inspiration to you as a Christian. That's why it's very important to develop groups of young men, accountability groups, that you can meet together, you can pray, you can share the feelings, what you went through today. And they can pray with you, depending on different levels of faith. The prayer of a righteous man is a fervent, is very powerful, reaches the throne of God. One of you there may touch the throne of God for you. So you develop groups, even married men, meeting groups, have church groups of accountability, and help each other out, because you're all going through this. There is power in working together as brethren under the blood of Jesus. Amen. Kweli kabisa, haufai useme ya kwamba oh, ni mimi tu, mimi sina bahati, ndio maana nimekumbwa na hii majaribu ya zinaa. Hapana, sio wewe peke yako. Ningewahimiza ya kwamba pia ni vizuri mkutane kama vikundi, vikundi vya watu ambao wamemaanisha, ambao wanajua neno la Mungu. Muwe mkiombeana, kila mtu anatoa maoni yake ya kwamba mimi nimepitia majaribu hii na hii, labda kazini ama wapi, alafu mnaombeana pamoja, labda maombi ya mmoja wenu itasikika na itaweza kusaidia. Hallelujah. And remember that the Lord who called you to the Christian walk is more than able to support you and sustain that walk in you for as long as you're willing until the day of the Lord. Hebu kumbuka ya kwamba Mungu aliyekuita katika mtembeo wako Kikristo anaweza kukudumisha na akupe nguvu ya kustahimili na uweze kutembea mpaka mwisho. Do you think there is an evil spirit that can defeat the Holy Spirit of Jehovah? Unafikiria kuna roho chafu, pepo ambayo inaweza kumshinda Roho Mtakatifu wa Jehovah? The answer is no. Hakuna. But then the Lord has also allowed you to go through this on a daily basis. Na Bwana pia amekuruhusu uweze kuyapitia haya kila siku. So you can be able to know that you depend on him on a daily basis. Ili ujue ya kwamba unamtegemea kila siku. So this is a very good situation for you now to learn to depend on Jehovah, to tell him, Lord, without you I would have not managed my daily walk. Sasa, so you can be on your knees on every day basis. Sasa hii ni mfano mzuri ya kukufundisha ya kwamba ujue ya kwamba wewe unamtegemea Mungu kila wakati, ili ujue ya kwamba kama sio Mungu wewe ungekuwa umeshindwa. Otherwise, the way I look at you Christians, if he removed that problem from you, you'd very soon forget God. Jinsi na watizamo wa Kristo akiwaondolea hiyo shida ya kukumbana na majaribu ya zinaa, mutamsahau Mungu. And so it is a very important way of really getting close to God, because he is helping you on a daily basis to fight the temptations. He's telling you, please humble yourself, but remember that I called you into this walk and I have more than enough power to see you on a daily basis through it
until you are through, until the day of the Lord. It is just like being woken up every morning. He wakes you up every morning. He never gets tired. He gives you air to breathe every morning. He never gets tired. Somebody look at this. Hallelujah. Ameachilia majaribu haya yakumbane na wewe ili ujifunze kumutegemea kila siku, kila wakati. Unakumbana na majaribu lakini anakupa hewa, anakupa maisha. Kila asubuhi unaamka na unastahimili. And so verse 10, mstari wa kumi, he says, and God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, he will himself restore you and make you strong, firm, steadfast. To him be the power forever and ever. Amen. Biblia inasema katika mstari wa kumi ya kwamba, na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Look at the main key here. Angalia ufunguo hapo. In resisting sexual temptation on a daily basis as a Christian. Katika ile hali ya kukumbana na majaribu ya zinaa kila siku kama Mkristo. You know that the Lord has promised that just hang in there. I will make you strong. After a short while I'll come and lift you up, restore you and I'll deliver you. He has promised deliverance in a short while. Umejua ya kwamba Bwana amekuahidi ya kwamba wewe shikilia tu hapo ndani ya majaribu, atakuja na atakukomboa. Hallelujah. Kwa sababu yeye ni Mungu. On a daily basis. Atakukomboa kila siku. Look at that. He has promised that just hang in there, in a short while you'll see my delivering power. Anasema shikilia tu hapo ndani ya majaribu hayo. Baada ya muda usio mrefu atakuja na kukukomboa. To me this is the most powerful way to actually overcome sexual sensation, temptation and lust on a daily basis. Mimi hii ndio namna ya kipekee itaniwezesha niweze kushinda majaribu ya kizinaa kila siku. Even in your family life with your wife, if you have some problems of lust and immorality, remember one thing, that the Lord is more than capable to carry you on a daily basis. And then one day, the level of anointing, Ezekiel 47, somebody, one day the level of anointing gets to a level where now the flesh has succumbed to the spirit, have been subdued. Sasa mpendwa msikizaji, hata katika ndoa yako labda unakumbana na majaribu hii ya zinaa katika ndoa yako, kumbuka kitabu cha Ezekieli. Mungu atainua kiwango cha upako ambayo itashinda mwili na utashinda katika jina la Yesu. So the Lord is telling you there is hope. Don't give up. What you need to do is to have faith, to know that he has promised you that first of all he's going to help you on a daily basis, and secondly, very soon, just hang in there, don't give up. You are not the only one going through this. Very soon he's coming to deliver you. Na Bwana aliahidi ya kwamba shikilia tu kati ya majaribu, yeye atakuja kukukomboa hivi karibuni. Yeye aliahidi, na sio wewe peke yako unayapitia hayo, watu wengi wanapitia hayo. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Some Timotheo wa pili, resisting sexual temptation on a daily basis. Namna ya kukumbana na majaribu ya zinaa kila siku. Hallelujah. Hallelujah. Look at what he says in 2 Timothy chapter 2 22. You can read the whole 2 Timothy, somebody at home, but then for the sake of time we're reading verse 22 of 2 Timothy chapter 2. Ebu tusome Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 22. He says, flee the evil desires of your youth and pursue righteousness, faith, love and peace along with those who call on the Lord out of the pure heart. So he's telling you, hallelujah, this is awesome. Flee from the desires of your youth, from sexual desires of your youth, flee from them, and then together with brethren you can be able to pray, living in peace and love. You can be able to overcome these things on a daily basis. He says flee. That means once you live self-controlled and alert, you can be able to sense on a daily basis what you don't want to get involved in, what conversation you don't want to get involved in at work, in the office, at home, in the church, what kind of people you don't want to associate with. He says flee from the youthful desires.
which is the sexual desires that you had in the youthful nature. Biblia inasema ya kwamba toroka tamaa zako za usherati katika umri wako wa ujana, na pia uwe macho. Inamaanisha ya kwamba unafaa uwe macho, ujue aina ya maongezi ambayo haufai usike nayo katika mahali pako pa kazi, kila mahali, ili ujue penye majaribu yanatoka na ujiepushe. And again I told you, it's very important for the married man, if you are locked into some kind of sexual immorality year in year out, it is not healthy for you. You can form groups of married men in church, accountability groups, that's how it's called, and you account to each other. You say, for me today I went and I really found out, for example, that I was not attracted to my secretary anymore. You see, you are beginning to pray and you are praying for each other, and there is power in corporate prayer and fasting and going to the mountain and all those things. Amen. Kwa wale ambao wameoa, ambao wanakumbana na majaribu ya zinaa hata mahali pa kazi, ebu mpatane pale kanisani. Wale watu ambao wameoa, ambao wanawajibika, muweze kutengeneza kikundi cha maombi, muweze kuwasiliana pamoja na kutoa maoni, na muombe pamoja, muende mlimani pamoja, na Mungu atawapigania na mtashinda. Hallelujah. Now look at the book of James chapter 5 verse 16. Angalia kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. How to resist sexual temptation on a daily basis. Namna ya kushinda majaribu ya zinaa katika maisha yako kila siku. Verse 16 of James chapter 5 says, therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. Pray, the prayer of a righteous man is powerful and fervent and effective. Now listen to this. This is the effective group I'm talking about. This is the accountability group I'm talking about. You can share with them, you can meet together and tell them, you know what, I have this problem, brethren, can you pray for me today? And many people praying for you, calling your name to Jesus, you are praying for them, and you are corporately working together, and you are stronger, you are more protected, because you are seeing things according to the eyes of the Holy Spirit. When one person drifts away, there is correction. You can pray for them, you can call them, you can tell them according to scripture, this is wrong. On a daily basis you can defeat sexual temptation. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16 ya kwamba, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana ukiomba kwa bidii. Amen. Hii ndio kikundi ambacho ninaongelea hapa. Mutengeneze vikundi ambao wamewajibika, ili muweze kuombeana, muombeane. Hii ndio namna ya kushinda majaribu ya kizina. Now listen to Psalm 119:11-13. How you can be able to overcome and resist sexual temptation on a daily basis. Somebody I'm talking about. Hebu tusome kitabu cha Zaburi mlango wa 119, tusome kuanzia mstari wa 11 hadi 13. How you can be able to resist. Namna tunaweza kupinga majaribu ya kizinaa kila siku. Let me start from verse 9 there. Tuanze mstari wa 9. He says, how can a young man keep his way pure? By living according to your word, I seek you with all my heart. Do not let me stray from your commands. He's asking, how can a young man that is supposed to be actually in the youth of his lust and all that, even keep his way straight? How can he keep from straying? And he says, by keeping your word, somebody, hallelujah. Zaburi mlango wa 119. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Okay, now that is what I was bringing you to, verse 11-13. Mstari wa 11 hadi 13. He says, I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. So one of the key things you want to use every day, every single day, on a daily basis, to fight sexual temptation, hide the word of God in your heart. Read the word of God in the morning first thing. Hide it in your heart. That is a weapon to kill sexual temptation. Mstari wa 11 Biblia inasema ya kwamba, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kitu cha kwanza ambayo inafaa ufanye ili ushinde majaribu ya zinaa kila siku ni kusoma neno la Mungu asubuhi uamkapo, na kuliweka na kulificha ndani yako. Hiyo itakusaidia kushinda majaribu ya zinaa. I hide your word in my heart that I may not sin against you. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Praise be to you, O Lord,
teach me your decrees. With my lips I recount all the laws that, hallelujah, that came from your mouth. You begin to recount it, you can now recite them. That means you are now living the word of God. You can walk in the streets and you look at this one and say, no, I am not doing this because my body is the holy temple of the Holy Spirit. You can look at this one. You are living the word of God. You can now recount the word of God. That means on a daily basis, you wake up in the morning. You look at your morning devotional Bible. You get the word of God for the day. Hide in your heart the word that will protect you from sexual temptation. Biblia inasema katika mstari wa 12 ya kwamba, Ee Bwana, umehimidiwa unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Inamaanisha ya kwamba umeomba Mwenyezi Mungu amekufundisha amri zake unaposoma neno lake, na hata amekufundisha hukumu ambayo inatoka katika kinywa chake. Hiyo itakuongoza kushinda majaribu ya zinaa ambayo utakumbana nayo kila siku. Listen to me somebody. Nisikize mtu. This is absolutely beautiful. Hii ni nzuri. Freedom has come to the Christians in this nation. Kwa sababu sasa uhuru umekuja kwa Wakristo katika taifa hili. I am telling you now, you know. Ninawaambia sasa mnajua. If you have been lazy to read your word in the morning. Kama umekuwa hausomi neno. Kama umekuwa usomi neno la Mungu asubuhi. It's the time to wake up and pick a word and hide in your heart. Tell the devil, you ain't touching me anymore. I have hidden the word of God in my heart. Hii ndio wakati wa kuamka na kusoma neno la Mungu na kuificha ndani yako. Hii itakusaidia kushinda majaribu ya zinaa katika maisha yako. It is over with sexual sin in the church. Dhambi ya zinaa kanisani imeisha. I have declared it is over now. Nimetangaza kwamba imeisha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Now listen to the word that you've hidden in the heart. Hebu sasa sikia neno ambalo umeficha katika moyo wako. Hebrews chapter 4 somebody. Hebu tusome Waibrania. Freedom has come to the house of the Lord. Umekuja katika nyumba ya Bwana. No more slavery to sexual sin. Hakuna tena utumwa. No more sijui AIDS caught me here because I fell here. Hakuna atufimu imenipata hapa kwa sababu ni. Hallelujah. Hallelujah. Hebrews chapter 4. Hebu tusome Waibrania. You have hidden the word of God in your heart. Umeficha neno la Mungu katika moyo wako. Hebrews chapter 4. Hebu tusome Waibrania mlango wa 4. Verses 12 to 13. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12 hadi 13. He says, for the word of God is living and active, sharper than a double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and the attitudes of the heart. I keep it in my heart. Hallelujah. It is over. Hallelujah. If I keep the word of God in my heart, it is over in sin. He cannot allow me. Kweli kabisa, ukiweka neno la Mungu katika moyo wako, dhambi imeisha, hawezi kukuruhusu, neno la Mungu haliwezi kukuruhusu uweze kutenda dhambi. Itakutenga na majaribu ya dhambi ya zinaa katika moyo wako. Hebrews 4:12-13. Tusome kitabu cha Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12. Freedom has come to the house. Uhuru umekuja katika nyumba ya Bwana. It is over, even the youth listening to me now. Imeisha, hata vijana mnanisikia sasa. I am telling you, no more sexual sin in this church. Ninakwambia hakuna tena dhambi ya zinaa. Of Jesus, damu ya Yesu, the blood of the lamb, damu ya mwana kondoo, the Passover lamb, damu ya mwana kondoo wa Pasaka, he poured for nothing, hakumwaga bure, he poured for you, alimwaga kwa ajili yako, so you can defeat sexual sin in this nation, ili uweze kushinda dhambi ya zinaa katika taifa hili. How can you fall to sexual sin? Unawezaje kuanguka katika dhambi ya zinaa? As if Jesus never died. Kama tu Yesu hakufa. The blood of Jesus, damu ya Yesu, is so warm, ni damu ya Yesu, so powerful, ina joto, ina nguvu. And he said the word of God, anasema neno la Mungu, is like a double-edged sword, ni kama upanga ulio na makali kuu, anararua, is cutting both edges, kata kila upande. Wacha nisome kitabu cha Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Now look at that somebody. Tizama hiyo mpendwa msikizaji. So these are the secrets that the Lord placed in the Bible. Hii ni siri yenye Mungu aliweka katika Biblia. That the devil has been hiding from you. Yenye shetani amekuwa akificha usijue. When people tell you, oh no, these days all men have fallen, we all fall. Wakati watu wanakuambia, oh hapana, siku hizi kila mtu ameanguka. The devil is a liar, that is another doctrine, another gospel. Shetani ni muongo, hiyo ni injili nyingine. That is worshiping another god. Hiyo ni kumwabudu Mungu mwingine. Our God is a holy God. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. He has zero tolerance to sin. Akubali dhambi kabisa. Especially sexual sin. Hasa dhambi ya zinaa. And you can see systematically I'm walking you through a process in which you can be able to resist the devil on a daily basis in sexual sin. You can close the door. Somebody have news, you can actually close the door on sexual sin. Na unaona ya kwamba ninakutembeza kwa umakini jinsi unaweza kufunga milango ya shetani ili ujiepushe na dhambi ya zinaa. I was surprised. Mimi nilishangaa. When I saw the level of sexual sin in the church. Wakati niliona kiwango cha dhambi ya zinaa kanisani. That is one thing that has brought the church down completely. Hiyo ndiyo kitu ambacho kimeangusha kanisa chini. The church cannot even address it. Kanisa haiwezi hata kusema. The servants even fear to preach it because they are fallen in one way or the other. Hata watumishi wameogopa kuhubiri kwa sababu hata wao wameanguka. Power somebody. Lakini kuna nguvu. Power somebody. Nguvu mkali. Power in the blood of kuna Jesus. Nguvu katika damu ya Yesu. Over today. Imeisha leo. I have news for today. Na ujumbe mpya kwa Kenya. Power in the word of God. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Hallelujah. Hallelujah. What a mighty one. Ni neno kuu kiasi gani leo. The book of Hebrews. Tusome kitabu cha Waibrania. Hebrews, we are still handling this. Waibrania mpendwa msikilizaji. Hebrews 13 somebody. Tusome Waibrania mlango wa 13. How you can resist sexual sin on a daily basis. The living word of God. You are hiding it in your heart. He's helping you on a daily basis. He's judging the attitude of man. He's judging your mind. He's judging your heart. The heart of your friends. He's keeping you. You're hiding the word. He's like a double-edged sword. Jinsi unaweza kujiepusha na majaribu ya dhambi ya zinaa. Unasoma neno la Mungu, unalificha moyoni mwako, unaanza kuhukumu mawazo yako, unahukumu mawazo ya marafiki zako, na inakuongoza kila siku kwa sababu dhambi hii na majaribu hii watu hukutana nayo kila siku. Let us finish with one thing. Acha tumalize na neno moja hapa. We can have to wrap up here. Nataka tuende. We have to close up here. Nafaa tufunge sasa. The book of Isaiah 26. Kitabu cha Isaiah mlango wa 26. After you have hidden the word of God. Baada ya kuficha neno la Mungu. Into your heart. Katika moyo wako. And now you are using the word of God and it's piercing, it's cutting like a double-edged sword. Na sasa unatumia neno la Mungu na inakata kama upanga ulio na makali kuwili. And yet every day you go to work, every time I see this woman I tremble. Every time I see this man I tremble. All those things are troubling you. You have no peace. You don't want your wife to come to work. You don't want your husband to come to work because there is a man that is looking at you. There is a woman that's looking at you. You have no peace. Hallelujah. Isaiah 23:26 somebody everybody. Tusome kitabu cha Isaiah mlango wa 26 mstari wa 3. He says, "You will keep in perfect peace him whose mind is steadfast because he trusts in you." Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba utamulinda yeye ambaye moyo wake imekutegemea katika amani kamilifu kwa kuwa anakutumainia. You have kept the word of God in your heart. Umeweka neno la Mungu katika moyo wako. The living word of God. Neno liishilo la Mungu. He says he now will bring peace because you have trusted in him. Every morning you are reading the word of God, depositing in your heart. Now he brings you peace. He says, "My peace I give you. My peace I leave you with. Anasema, I give you my peace. Not anyone's peace. My peace I give you." Anasema sasa anakupa amani yake kwa sababu umekuwa ukilisoma neno lake kila asubuhi na ukiliweka ndani yako. Anasema anakupa amani yake.